ya kuapishwa kwake inapaswa kufanyika kati ya siku 7 hadi 30 baada ya matokeo rasmi kutangazwa na tume ya uchaguzi. Na taarifa hiyo ya Robert Kipto ndio inayotujengea msingi wa gumzo letu asubuhi ya leo. Sasa awali nimezungumza na mwanahabari Nixon Katembo ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii, na anaanza kwa kueleza kuhusu tangazo la tume ya uchaguzi ya Malawi. Ndio, waliahirisha hadi saa 2 za usiku za Malawi, sawa na saa 3 za usiku za Afrika Mashariki, lakini wameweza kutangaza mshindi kuwa ni Peter Mutharika, rais aliyeng'olewa madarakani na rais anaondoka sasa Lazarus Chakwera. Na hii ni kutokana na jumla ya matukio yote yaliyotangazwa na mkuu wa tume ya uchaguzi Jaji Annabel Mtalimanja kwamba Mutharika ameweza kupata 57% ya kura zote zilizopigwa dhidi ya Chakwera 33%. Namna Sadik AU wametoa taarifa yoyote baada ya tangazo rasmi kutolewa? Bila shaka baadhi ya taarifa za pongezi kwa Mutharika zimeweza kuanza kuaminika. Rais wa Zimbabwe pamoja na rais wa Msumbiji, na tunatarajia katika masaa machache yajayo hii leo viongozi wengine wataweza kutangaza kumpongeza rais mteule Profesa Peter Mutharika. Kipi hasa kinaonekana kuwapa msukumo wapiga kura wengi wa Malawi kumrudisha tena bwana Mutharika kama rais, kwani tayari aliwahi kuongoza nchi hiyo? Kwanza chama chake cha DPP, Democratic Progressive Party cha Malawi, wanasema kina sera nzuri ambazo zilianzishwa na huyu kaka yake Bingu wa Mutharika, kwanza kuleta maendeleo ndani ya Malawi haswa katika sekta ya miundombinu, kuweza kuhakikisha kwamba Malawi wanapotea mboleo na kuboresha kilimo cha nchi hiyo. 3, pia kuleta usawa wa kijamii na kwa ujumla kuhakikisha kwamba sheria inashika mkondo wake, kwa sababu huyu Profesa Peter Mutharika ni mwanasheria, alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu katika masuala ya sheria, na wanasema chama hicho kimeweza kusababisha Malawi wengi kutoka katika hali duni kabla ya kaka yake Bingu wa Mutharika kuja madarakani. Nadhani hilo ndilo haswa kubwa. Sasa hali ya sasa ya Malawi, pamoja na kuwa walikuwa na matumaini makubwa kwa rais Lazarus Chakwera anayeondoka madarakani alipokuja, wakimshtaki huyu anayerejea kwamba alihusika katika rushwa, sasa wameona kwamba afadhali Peter Mutharika arejee madarakani na chama chake cha DPP kuendeleza yale aliyokuwa ameanza. Kipi kitarajiwe sasa baada ya mshindi kutangazwa? Je, tunajua kwamba ataapishwa lini ama kuanza kutangaza baraza lake la mawaziri? Kwa mujibu wa sheria za Malawi, rais anapaswa kuapishwa ndani ya wiki 2 wako hakutakuwa na pingamizi, na nadhani hilo tayari limefanyika kwa sababu baadhi ya wagombea wamempongeza rais aliyetangazwa Peter Mutharika hapo jana na tume ya uchaguzi. Na pia baada ya kuapishwa basi ataweza kutangaza baraza la mawaziri na nini anachokishughulikia. Kinachopewa kipaumbele hapa kwa Malawi ni kuweza kudhibiti mfumuko wa bei, kurejesha fedha za kigeni, pamoja na kupambana na rushwa na kukabiliana na hali mbaya ya sekta ya kilimo ambayo imekuwa katika hali isiyowahi kushuhudia kutokana na madhara mbalimbali, haswa mabadiliko pia ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakikabili nchi hiyo, ukame pamoja na mafuriko yaliyokithiri. Sasa wa Malawi wanatarajia kwamba rais anayekuja madarakani atakabiliana na masuala haya, na wanatarajia kwamba nchi yao itarejea katika hali ya utulivu wa kiuchumi. Kwa hayo yote umetaja, vipi je ajira kwa vijana? Tunajua kwamba Malawi ina idadi kubwa ya vijana wasio na ajira. Je, sera za Mutharika zitaweka kipaumbele katika ajira au kutakuwepo kurudiwa kwa changamoto zile zile ambazo vijana wamekuwa wakipitia? Na nilipozungumza
Nimezungumza na baadhi ya vijana ambao baadhi wao ni wasomi sana katika vyuo mbalimbali vya Malawi. Waliweza kuzungumzia kwamba ikishughulikiwa sekta mbalimbali haswa kiuchumi, urejeshaji wa ujenzi wa miundombinu pamoja na kuhakikisha kwamba fedha za kigeni zinarejea, basi na kushughulikia kilimo, hii itawezesha Malawi kuweza kuunda ajira na pia kuajiri vijana ambao wamekuwa wakilalamika kwamba hakuna ajira. Ongezeko la ukosefu wa ajira limezidi marudufu chini ya utawala wa Chakwera. Sasa hili ni swala ambalo pengine akitimiza ahadi zake kwa vijana pamoja na Malawi kwa ujumla, basi swala hili la vijana litaweza kushughulikia vilivyo. Tuangazie mustakabali wa Chakwera. Sasa baada ya kukiri kushindwa kuondoka madarakani, je, ana nafasi gani tena katika siasa za Malawi? Unadhani atabaki kuwa kiongozi wa upinzani au labda ataamua kuachia ngazi kabisa? Kuna lolote ambalo limesemwa? Mpaka sasa hivi hajaelezea hatima yake ya kisiasa kuendelea mbele, lakini baadhi ya Malawi niliozungumza nao walimlaumu kwamba aliingia madarakani bila kujua nini masuala ya uongozi ya kuongoza nchi. Yeye pamoja na kuwa alikuwa kasisi akiongoza kanisa kubwa huko nchini Malawi, walizani kwamba atatumia fursa hiyo ya uongozi wa kanisa kuwa uongozi wa kisiasa, lakini wameelezea kwamba ni dhahiri kwamba ana uhafifu katika masuala ya uongozi wa kisiasa. Azma yake ya kisiasa ni vigumu kuweza kuitathmini kwa sababu wa Malawi anasema kwamba kabisa haijawahi kutokea kwa nchi hiyo kuwa na mfumuko wa bei kwa kiasi cha namna hii hadi fedha za kigeni kukosekana pamoja na mafuta kukosekana nchini, swala ambalo anasema kwamba inatokana na uongozi wake mbaya, na pia kwa kimlaumu kuwa mjeuri sana asiyesikiliza mashauri kutoka hata kwa washauri wake wa karibu. Sasa sidhani kwamba ataweza kuendelea kuongoza upinzani ndani ya nchi hiyo. Basi na tukiangazia upinzani wenyewe kwa jumla nchini Malawi, unaweza uzungumzia vipi? Unaonekana dhaifu au dhabiti vya kutosha ili kuweza kusimamia serikali mpya itakayoingia madarakani? Chini ya Chakwera, DPP ambayo sasa inaingia madarakani inaongozwa na Mutharika ilikuwa na wabunge wengi, ikifuatwa na chama cha Chakwera, Malawi Congress Party. Sasa iwapo wabunge ambao wametangazwa wako wengi, bila shaka chama cha Chakwera kitaongoza upinzani. Lakini tusisahau kwamba chini ya Chakwera kulikuwa na makamu wake aliyefariki mwaka huu, Cyrus Chilima, ambaye chama chake kinaongozwa na Daliso Kabambe ambaye ni mkuu wa benki ya Malawi wa zamani. Sasa hawa naweza wakafanya upinzani mkali dhidi ya Mutharika anayekuja madarakani iwapo atashindwa kutimiza ahadi kwa wananchi. Hii utazungumziaje demokrasia? Baadhi ya nchi zinashuhudia migogoro ya kisiasa baada ya chaguzi. Je, hatua ya Chakwera kukubali kushindwa unadhani ni funzo? Kitu cha kwanza, hata kabla ya kuzungumzia Chakwera, tuwapongeze wa Malawi kwa ukomavu wa kidemokrasia walioonyesha kwamba mnaweza kuwabadilisha viongozi baada ya miaka 5 na kuwapa muhula mmoja ikiwa hawakidhi mahitaji ya wananchi wenyewe. Pili, tumpongeze Chakwera kwa kubali kushindwa, kwa sababu kwa Kiswahili wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani, na hili ni swala la ukomavu kabisa, kuonyesha uongozi thabiti wa kidemokrasia kwamba katika demokrasia kuna kushindwa na kushinda, na nadhani ni mfano wa kuigwa kuliko masuala ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwingineko barani Afrika ambako viongozi wanang'ang'ania madaraka hata pia kupinga matukio ya uchaguzi na kujitangaza kuwa washindi, na swala ambalo linasababisha migogoro katika maeneo fulani. Sasa nadhani Malawi imetoa mfano mzuri sana kwa mataifa mengine ya bara la Afrika katika kuendesha demokrasia zake na siasa za ndani, kwamba ushindani wa kisiasa isiwe swala la kuligawanya taifa kwa misingi yoyote ile ya kiitikadi ya kisiasa ya kijamii.